Mbinu yenyewe inaitwa Be Unique, kuwa tofauti. Hii nayo ilimtoa Yesu. Yesu ameendelea kuwa maarufu kwa sababu aliamua kuwa tofauti. Alikataa kuwa wa kawaida, bendera fata upepo. Hakupoteza muda kujilinganisha na mtu kama unavyofanya wewe. Kujilinganisha na wengine ni sawa na kujitizama kwenye kioo kilichopasuka. Utaona sura yako vipande vipande. Shauri zako. Kujilinganisha na watu ni dhahiri shairi hujielewi. Unabaki kutamani maisha ya wengine ukidhani mazuri kuliko yako. Umekuwa kituko pamoja na utajiri uliomo ndani yako. Unaishi maisha feki. Kuanzia kuwaza feki, kuvaa feki, kula feki. Yani sio wewe kabisa, uko na ufeki feki mwingi. Huku ni kujilaganji. Herman Melville anakwambia, "It's better to fail in originality than to succeed in imitation. Imitation is limitation." Sikiliza, thamani yako iko katika upekee wako. Iko kwenye originality yako. Kila mtu akitaka kununua kitu anauliza hii ni original au feki. Originality ndo inakufanya watu kuzungumzie. Stay true to yourself. An original is worth as a copy. Alisema Suzy Kasim. Wewe una vitu ambavyo wengine hawana, kwa hiyo unaweza kufanya jambo ambalo wengine hawawezi kufanya. Yesu aliweza kutembea juu ya maji kwa sababu alikuwa na uwezo huu ambao wengine hawana. Acha kuishi maisha ya wengi wape. Wahenga waliposema usiwe bendera fata upepo walimaanisha ukiwa mtu wa kufuata kundi la watu kama nyumbu, huwezi kwenda mbali zaidi ya kundi hilo. Tuwe kama jeti angani. Siku zote hairuki kufuata upepo, inaruka kukinzana na upepo. Mtu anayetembea mwenyewe ni rahisi kufika sehemu ambayo watu wengine hawajafika, alisema Albert Einstein. Acha kuwa mtu wa kawaida. Ikiwa unajaribu kuwa wa kawaida kila wakati, hutojua uwezo wa ajabu ulionao, alisema Maya Angelou. Be in the world but not like the world. Kuwa tofauti si jambo baya. Lingekuwa jambo baya, Mungu asingetuumba tofauti. Unapokubali kuwa wewe lazima utaleta kitu ambacho hakijawahi kuwepo duniani, alisema Edwin Elliot. Usipojua upekee wako, tambua uko hapa duniani kuzurula. Ukuu wa mtu unakuja kwa kukumbatia upekee alionao, alisema Edmund Mbiaka. Acha kushindana na wenzako maana hamkimbii mbio sawa, alisema Gift Gugumona. Kuna wanaokimbia mbio ndefu na wengine mbio fupi. Chochote unachofanya, kuwa tofauti. Huo ndio ulikuwa ushauri ambao mama yangu alinipa. Na siwezi kufikiria kama kuna ushauri bora kama huo. Ikiwa wewe ni tofauti lazima utafanikiwa tu, alisema Anita Roddick. Watu wote wenye majina makubwa duniani kuna jambo tofauti ulifanya. Ukiona mtu kakushinda, jua kuna jambo amefanya kukuzidi. Don't doubt your value. Don't run from who you are, alisema Aslan, jitafute. Kila mtu ana kitu cha kipekee kama alama za dole gumba. Duniani sasa ina watu bilioni 7 wenye alama tofauti za vidole gumba. Haijawahi tokea vikafanana. Kumbe njia bora ya kufanikiwa ni kugundua upekee wako kisha utumie kutenda maajabu. Usiogope kwa tofauti. Ogopa kuwa wa kawaida. Utofauti wetu ndio hufanya dunia ipendeze. Watu wote tungefanana, dunia ingeboa sana, alisema Tila Tequila. Hivi, huwa unajisikiaje umevaa nguo ya bei halafu unakutana na watu watatu wamepiga kama hiyo? Kwa kweli lazima ujisikie vibaya. Hii ndio hufanya wavaa mitumba kuonekana wajanja mjini. Maana si rahisi kupata sare maua kwenye mitumba. Kumbe, kama unavyojisikia vibaya kukutana na mtu kavaa nguo kama yako, basi jisikie vibaya pia kujifananisha na watu. Acha kuteseka kwa sababu ya kutaka kuwa kama mwingine. Wewe ni wa kipekee. Katika miaka yote iliyopita hajawahi kuwepo na mtu mwingine kama wewe. Miguu yako, mikono yako mimbamba milonjo.
Vidole vyako, sauti yako na umbo lako la ndani na nje havifanani na mwingine, alisema Henry David Thoreau, isipokuwa kitambi. Uzuri wa mtu huanzia pale anapoamua kuwa mwenyewe, alisema Coco Chanel. Kujilinganisha na wengine ni ugonjwa hatari, ni sawa na kansa inayotafuna nafsi yako, alisema Osho. Kwa sababu wewe ni tofauti, basi fanya vitu tofauti. Nenda kinyume na nature. Yesu aliwapenda adui zake na kuwasamehe waliomtesa. Kwa jamii ya Wayahudi hili halikuingia akilini. Nampendaje adui yangu? Unaanzaje kumpenda mtu aliyekuibia mke wako? Kwanza, unatakiwa kumsamehe ni kisha kumpenda. Ukiwa tofauti, jamii itakushangaa. Mungu alikuleta duniani kushangaza ulimwengu, brother. Kama kitatokea kitu cha kushangaza halafu wewe hukushangaa, basi watu watakushangaa wewe. Kubali wakushangae. Yesu alitengua Torati ya jino kwa jino, pale aliposema mwenzako akikuzaba kibao shavuni, mgeuzie na shavu lingine akuwashe. Lo, Yesu hadi anatundikwa pale msalabani na kutemewa mate bado alisema, wasamehe maana hawajui walitendalo. Hapa lazima jamii kushangae, huo ndio upekee. Pambana kufanya jambo la kipekee. Bila kufanya jambo la kipekee huwezi kuacha alama duniani. Unakufa asubuhi, pengo linazibwa jioni. Hapo umezidiwa na yule bwana aliyetoka kifungoni na kukuta mke wake amezaa na mwanaume mwingine. Akaendelea kuishi na mke wake na watoto wa mwanaume mwingine, upekee. Maisha ni mafupi sana hapa duniani, kuishi maisha ya watu, alisema Kobi Yamada. Mwalimu Mwakasege atabaki kwa mwalimu Mwakasege yani. Ukiiga kuongea kama Mwakasege, unamuinua Mwakasege na kujishusha wewe. Watu watasema leo tulikuwa na mhubiri hatari sana. Anaongea kama Mwakasege kabisa. Hapo jina lako halitajwi, ukisikia hivi jua tayari umeliwa. Watumishi wengi wamepotea kusikojulikana kwa sababu ya kuiga wahubiri wakubwa. Wako wapi walikuwa wanaongea kama mzee Moses Kolola? Kanisa la Full Gospel lina watumishi wengi wazuri, lakini hawasikiki kwa sababu wote wanaongea kama Askofu Kakobe. Embrace your uniqueness. Muda ni mfupi sana. Wahuni wanasema pambana na hali yako. Acha kuiga. Watu waliofanikiwa wote wako unique, alisema Ralph Waldo Emerson. Kila mtu alikuja duniani kufanya jambo unique and amazing. Kama hautafanya jambo hilo, basi hakuna atakayelifanya, Benjamin E. Mays alisema. Kila mtu angefanya kila kitu alicholetwa kufanya duniani, maisha yangekuwa matamu. Hata kumlinganisha Mama Samia na Magufuli ni kwa kosea sana. Tusilazimishe kuzaa mapacha na wakati mimba ni moja. There is only one you in all time, alisema Martha Graham. Unaacha nyama nyumbani unaenda kula mishikaki bar. Unafeli sana. Thamani yako ni ya kusafiri kwa ndege, lakini unagombania daladala hadi unavua shati. Wewe ni tai, acha kudonoa ardhi kama kuku. Kunjua mbawa uruke juu. Kumbuka nguo ya kuazima haisitiri mwili. Muda wako ni mdogo. Usiupoteze kuishi maisha ya mtu mwingine, alisema Steve Jobs. Madhara ya kukopi ni makubwa, hasa kama hujui namna kupesti. Mzungu alipofika nyumbani, alimsimulia mke wake siku ilivyoisha. Mke wangu, leo nimeshinda kwa mwanamke niliyempenda kuliko wanawake wote duniani. Tumekula, tumekunywa, tumecheka, tumefurahi. Mzungu achukua glasi ya maji akanywa na kisha kuendelea. Unajua mwanamke huyo ni nani mke wangu? Ni mama yangu mzazi. Mke akashusha pumzi iliyoambatana na kicheko. Basi bwana, Mswahili aliposikia kisa hicho naye akarudi kwa mke wake jioni na kuanza kukopi vya mzungu.